Now we have bread going up. Fuel walisema wametoa wanatoa subsidy sasa yeah. Apparently walikuwa wanapiga kelele na hawajatoa. Yeah. Now we wanda kuitoa. It's going up. Of course. Rigathi alisema one of the ways wanda kupunguza unywaji wa pombe nini haramu. They are going to ensure kuna cheap liquor. Yeah. Guess what? The price of spirit imekuanga around 260 something. It's going to be between 500 and 700 shillings. Ime rise vibaya. Hiyo ndio pombe ya mlevi wa kawaida. You poor drunkard, you love to pay that. Unajua watu waelewi hizo parts. Mm-hmm. But then I guess what again? The price of beer is coming down. Down. Ukiweza ongeza tax kwa vitu ya mkate, bro, and ama kwa food. Unajua wangetaka kuwa fair, I think. With this even budget allocation ama hizo proposed taxes na nini, nadhani wangejaribu pia kuangalia commodities zenye zina affect the rich. Because while you were campaigning, you were saying hii ni serikali ya hustler. But again, ukiunda, ukuja na proposals zenye zina target ma hustlers. I think we fought for the independence of being left alone on our own. We are like literally on our own, just hovering around space with nobody to help us. Sometimes I wish we, I don't really wish it, but I wonder what if we were colonized. Yeah. Because at this point, we are proving to be very incompetent at leading ourselves. Hello guys, welcome back to Speakers Corner Podcast, of course. This is one platform where we make sure to come to discuss matters affecting the society and of course, pia vitu zina trend, especially those that touches the lives of our fellow human beings. And today, we are going raw, we are going hard kwa government, ama niseme the budget parliamentary committee, si ndio? Bana, all those assholes. Okay. Sijui kama mumeona fiscal budget, proposed budget ya fiscal year 2024-2025 because according to me, iko na a lot of trash. Okay, yeah, finance bill 2024, sindio? Yeah, finance bill 2024, proposed finance bill 2024. Yeah. No, it's not proposed, it's the bill, you don't have to discuss. You start to write a bill, okay. Then you discuss it. Juu wamesema in the next few weeks wanaenda kutembea counties na nini. Because again, so wame promise kutakuwa na engagement ya civilians na nini. So now then it's right to say what it's proposed. Maybe there could be some changes here and there. One or two changes. When was the last time you saw them really asking anyone anything? By the way, hata hizo vitu wanasema ngati tunakuwa na public participation, but the public inakuwa masaiko fan. What they'll do, atakuja hapa hivi, then we'll have his people aende whatever the bush and watakuwa maybe in Red Cross. Waongee. Then watatumwa represent for the Kenya, they will go and support the bill. Mhm. Watenda Trans Nzoia. Then yes, they'll get their people to support the bill. So in the end of the day, the actual Kenyan mwenye anafaa enda apeane information yake mwenyewe, rather apeane opinion yake huwa aendi because Kenyans barely know when that is happening. I have seen that proposed budget and yani ni kama tu Kenyans we are on our own. There is no one there to save us because these people, especially the president alikuwa mtu wa kwanza na kwanza hii government because the executive at large. They are the ones walikuwa wana move na choppers huku na huku wakisema hii ni hustler nation na nini, we are going to make life simpler na nini nini. But again, here we are, another budget yenye iko focus sana ku make sure common mwananchi anaenda kuteseka vibaya sana. Because again, ukiweza ongeza tax kwa vitu ya mkate, bro, and ama kwa food, unajua wangetaka kuwa fair, I think. With this even budget allocation ama hizo proposed taxes na nini, nadhani wangejaribu pia kuangalia commodities zenye zina affect the rich. Because while you were campaigning, you were saying hii ni serikali ya hustler. But again, ukiunda, ukuja na proposals zenye zina target ma hustlers. There this guy. Sisi ni kutuwa sisi. There this guy, I want to remember the name for the second my next point. Yeah. Uja mama mwenye anakuanga financial advisor apresa mtuanga nani? David Ndi. David Ndi. Yeah. You see Ndi? Yeah. Venye kichwa, venye anaitwa tu Ndi. Ni kama aligongwa kichwa Ndi by something. Sawa. Ndi told you guys kwamba alisha pita kura. Yes. So the, now, those guys. Aliongea vibaya sana. Arrogant people. So. Financial advisor kama Ndi na wengine walikaa chini wakaona the best way to increase taxes in Kenya ni to increase the prices for consumer goods. Consumer goods are consumables, vitu wenye mnanua mafuta, food, you know, vitu zina basic, easy, yeah. These are the things that mwananchi anatumia daily. Vitu kama mkate, vitu kama pombe, vitu kama fuel, majani ya.
mimi nikiangalia hii finance bill, it looks worse than ya last year. Na kama ya last year ilipita, na unajua pia last year ilitugonga sana. Usisahau last year kulikuwa na wali add, kulikuwa na ile bill flani ya wakisema kuna health insurance cover, ilikuwa inaitwa social fund, sijui nini, eh, social health insurance fund, of which up to date hatujaona ikimachua na nini, because again niliona some a while back president akisema sijui itaanza ku roll June this year, but those are some of the things zenye walizieka kwa previous budget, of which they are taxing people, because ilikuwa wana tax mtu sijui kwa income tax ya 1.5%, because alisema anataka ikuje replace nini itongaje hii health fund yenye NHIF. So now what I know, yes, as a Kenyan who has been around for a few decades up and down, since white men left us, yeah, I think we fought for the independence of being left alone on our own. We are like literally on our own, just hovering around space with nobody to help us. Sometimes I wish I don't really wish it, but I wonder what if we were colonized. Yeah, because at this point we are proving to be very incompetent at leading ourselves. Na hii finance bill is just an example of the problems wenye tuna deal nazo. Yeah. Angalia bei ya mkate. Ilipanda last year. Yeah. Ndio? Yeah. Even though alisema ati iko zero rated in terms of VAT, the other taxes zenye. Yeah. Kuna tu taxes zingine za sukari nini zenye zinaingia. Zile excise duty. Yeah. Hizo. Yeah. So anaweza kuwa ametoa VAT peke yake. But let's not lie to each other. Everything is taxed. Everything is taxed. Yeah. So, wanaenda kuongeza 16%. Na mkate ni size ni between 60 na 65. Ni 65. Next year mkate enda kuwa around 75. 75 minimum. Yes, if this thing goes through. Yeah. Guess who eats bread kila wakati? Of course, the poor. Mahasla. Unajua bei ya nini, bei ya viazi ukiwa tao Nairobi, Nanduma. It is so high that while watu wa shags wanafikiria mkate ni too luxurious, ukienda town, mkate is a basic need. Yeah. Wani para, nikatu venye ukienda kwenye unasikia, oh, watu wanakula mchele daily, nyini matajiri. Ukienda town, it is cheaper kula rice. That's what people what we understand. Yeah. Now we have bread going up. Fuel, walisema wanatoa subsidy sasa. Yeah. Apparently, walikuwa wanapiga tukeli na wajatoa. Yeah. Now we wanda kuitoa, it's going up. Of course. Rigathi alisema one of the ways wanda kupunguza unywaji wa pombe nini haramu. They're going to ensure kuna cheap liquor. Yeah. Guess what? The price of spirit imekuanga around 260 something. It's going to be between 500 and 700 shillings. Ime rise vibasa. Hiyo ndio pombe ya mlevi wa kawaida. You poor drunkard, you love to pay that. Unajua watu waelewi hizo parts. But then guess what again? The price of beer is coming down. Down. Yeah. So rich people can take their beer pole pole. Well, the poor. The poor kinenda kuwaramba. What was spirits? Eh. And kuongezea juu ya hiyo, me I'm just mentioning this thing so that I audience wakue na context of what you're talking about. Yeah. The government is sending letters to landlords ikiwaambia, we, rent inafaa ikuwe mpana na inflation. What are you guys waiting for? Mbona mnalipa tax kidogo? So they're inciting landlords. So government is niching. Yes, the government inenda in the back of the poor, wanda kuincite landlords wanawambia, ongezeni rent pia ndio mtupatie pesa mingi. Pesa mingi. Na kwa hiyo rent, wanda kutax tena 1.5% ya affordable housing. Yeah. You are making the available houses too expensive so that you can build more houses. Yeah. Eh? I don't know. Mi si mtu wa economic, lakini hapo kuna conundrum. Kuna conundrum. And have you tried to kusikia side of the story mbona wanajaribu kufanya hivyo? Because nilikuwa nasikiza Ndindi Nyoro. And he was like, the reason why wana propose hizi added taxes enye wanajaribu kuzi add ni because wanataka kupunguza debt. Because pia tena niliona kwa budget wamesema wame allocate more of money, domob kulipa madeni zenye tuko nazo. And again pia wamekuwa wanasema the bill iko too intended kuhakikisha wana collect more revenue, like tuna support, like revenue inakuwa supported na local nini hizo taxes zenye wanapata, sio tena waende nje wakope, you see. And I'm thinking maybe in some way inaweza kuwa poa, you know. Sometimes pia naye with debts it is never pia okay, because you see with the debts ni kama ku postpone shida, unaona. Because today I'm going to kukopa do, maybe uko hivyo nje na ama kwa IMF na nini. And you see though IMF
si unajua kuna kuangana hizo interest zenye zina accrue within a specified time na nini. So don't you think the interest zenye zina accrue uanga ina make life yetu harder because the government has to toil hard na hata kufanya nini to make sure they pay the debts. That is partly true. Yeah. I want to remind you of something. Uh-huh. Remember when SportPesa to sponsor teams? When you go na sponsor nini Kenya Premier League? Yeah. Remember there's a time when players walikuwa wanajua watalipwa. Yeah. Until the government decided to start taxing the betting company. Ukiweka kichwa unataka wa tax kichwa yenyewe kwanza. Then ukishinda tena unataka wa tax. Na usisahau pia kwa hii proposed bill wameongeza tax ya betting kutoka 12.5% hadi 20%. Yes. Na wanatax pesa unapeana ama pesa unashinda? Yote. So they double tax. Mia, they wanakata mbao. Unaona kama umepeana 100, yeah. Kama ni 100 because currently I used to gamble sometimes. Mm. Currently I still gamble. Ukiweka do kama tuseme umeweka stake yako ya 100. Mm. It will also time when you una submit sasa beti yako inakuwa approved. Mm. Uanga unatumiwa notification kuambiwa beti yako imego na kama uliweka stake ya 95 bob utaambiwa 80 something ndio ume stake nayo. Mm. But again pia nayo kwa hiyo win pia watakula. Yeah, uanga pia wanakula. Remember betting is not like, I'm not even encouraging betting, I'm just using it as an example. Sawa. Mm-hmm. Watu wenye mna bet mnafahamu tubu. Yeah. But there's a time when SportPesa ilikuwa na sponsor a lot of things. Yeah. There's a time when sports used to happen because SportPesa ilikuwa. Yes. Until Matiang'i and these people are during that time, yes, went after SportPesa. Mm-hmm. And they introduced their own companies hapa na pale. And now there's no money for games. There is no money. Local sports kwanza ishaanguka. Nothing is happening. Ishaanguka. Why? Because they decided to tax what? Overtax. Yeah, they taxed it so bad. Those guys had to run out. Yeah. Sawa. Mm. Ilibidi CEO SportPesa akuwe mbunge ndio at least asabai. Ni mbunge wa Kasarani. Mm. Na sasa hizi ina happen nini? Tanzania, ukiangalia sports ya Tanzania, local sports, huwezi compare na yetu because he is now doing the same things in Tanzania, so, which he used to do over here. So unaona in one or the other tena governor hizi kuimpose hizi taxes zao, wana chase even away the wanafukuza investors. Hiyo number 1. Yeah. Number 2, they promise that they'll be subsidizing production. Yeah. How can you produce in a country where electricity and fuel is affordable? Yeah. Kampuni itasabai baje. How is that going to be possible? Because again, kampuni pia yezi taka kukuja, kumanufacture hapa hivi na bili, mnawapea 10 billion. Mm. So now again, hiyo ni problem. They want, wanataka environment yenye, at least in our favor, na pia in our favor consumer at the same time. Alafu, unajua makantini zina attractive sana, zina kuanga socialist states. Yeah. Sawa? Yeah. Kama hizo makantini za Scandinavia, Switzerland nini, mm-hmm, those guys wana taxi almost 50% of their money. No. But, mm-hmm, ukienda kwa hospitali, so maswali si mengi. Uh-huh. Unaambia toa Kenyatta na kupiga sindano. Sindano, one time. Mm. Poor people wako na social welfare. Mm-hmm. Those people wanapatiwa tu pesa hapa na pale. Hata US tu, maskini wanapatiwa. Maskini wana benefits kadhaa sana. Hata US, Medicaid inatibu watu wenye ni maskini. Mm-hmm. Not even poor, watu wenye wako around 138% poverty level. Mm-hmm. Hiyo inamaanisha kama poverty level ni $2, mm-hmm, watu wenye wanapata $3 wanatibiwa. Mm-hmm. That is not what is happening here. Whatever you are doing here, even the poorest of the poorest, in fact, these taxes, imagine jamaa kama Njoroge hivi kwa mfano mwenye wako anaka Probox. Yeah. Anafanya kazi ya malimali, sindio? Mm-hmm. Because hizi magari chip zote ni za kuhustle hapa na pale. Yeah. Alafu umeambia yeye apate kulipa hiyo insurance ya third party 7,000, unangojea tena kulipa kama 8,000. Mwisho. Yeah, hiyo ni vyako levy ama interest gani? Baia. Yeah. Kata. And then yo mbunge wa V8, yeye umesema asilipe more than 90,000 because if you use the same formula ya 2.5%, wewe jamaa atalipa half a million. Atalipa half a million? Yes. Atalipa more than half a million or somewhere close to there. Uh-huh. Because V8 unakuta inaingia 8 million, yeah, sometimes 20 million. Yeah. So mtu ananua gari ya 20 million, analipa pesa kidogo. Walio mwenye ananua ka Probox, wanamtax pesa to the full effect. Yeah. Sawa. Uh-huh. Mama mboga tangu wa introduce yo ETR, uh-huh, ukienda kwa shamba kunua mboga, uh-huh, farmer anafaa atoe 5%. Uh-huh. Sawa. Uh-huh. Ikifika kwa soko, huyu wholesaler pia ukiuzia the next person, kwa mfano kama unauzia super, lazima pia super unze hiyo ETR. So anybody, yeah, man trade na supermarket, kwa mfano hata small farmer, hata lazima, small scale nini, lazima utalipa. Uh-huh. Then guess what? This data itatumika tena mwisho wa mwaka because na utalipa nini? Your taxes are personal. Your taxes, yeah, lazima you file returns. Mm, what do you file returns? Yeah. Utadikila ulipata pesa fulani, the guy will be like, oh, thanks, Dantes. Sasa, unajua bado tuko na madeni, bro. We need
pesa fulani. So double taxation ziko it kama shit. It is not even double at this point. It is not double, ni what more. Let's take example ya gari, because nilikuwa na PSV at some point. Kila mwaka unalipa withholding tax. Uh-huh. Sawa. Uh-huh. And then kuna hiyo nimesema hii 2.5% yeah, in case it happens. Yeah, yeah. Kuna insurance nyepe imekuwa tax. Yeah, sawa. Yeah. And then Murkomen alisema kwamba wanataka kuintroduce toll fees kwa barabara. Uh-huh. There is that tax. Then ukinunua mafuta kuna road maintenance levy kwa hiyo mafuta tena. Uh-huh. Hiyo ni mara ngapi? 5. Na ukinunua gari bado unalipa import fees. Hizo vitu. Mm. So who will afford to have a vehicle? Huyo mtu wa malimali huyo probox. Mm-hmm. Ku maintain the probox per year. Yenda cost mtu kama 20,000. Wallahi. And na tena unajua on the same note, sio tena ati ni kama wame target mtu maskini mwenye ako na gari na ikaishia hapo. Hadi bodaboda. Umesikia bodaboda pia pikipiki imeongezewa pia 10%. 10%. But unajua if they implement that 2.5% ya magari, bodabodas are vehicles. Yeah. If you are being sincere. Sincere. Yeah. Na kama wamesema minimum ni 5,000, namaanisha pia barabara zinafazi ya mkia nini? 5,000. Because barabara za vehicles. Yeah. Tuk-tuk ni gari. Yeah. Wamesema watakalate based on CC ni ngapi nini, which means each year watakuwa anavaluate gari yako, wanaamua vipi. Yeah. Mm. These things are working in other countries, yes. But then, in these other countries, the system is one. Huku vitu nawaka kama system tofauti. Minister wa energy anaamka anafikiria vitu zake. Mutu ya edukia anafikiria vitu zake. So, kila mtu akiweka taxes zake kwa meza hivi. Nikubali. In reality, mafuta inaweza kuwa inakuja Kenya na shilingi 50 na inauzwa shilingi 200. Yeah. Nadhani that's what's happening. So which means tax kwa mafuta is more than 50%. Uh-huh. I'm not sure of the amount, but then what I'm almost sure ni more than 50%. Uh-huh. Mtu ananua gari nje 500,000 anakuja na inabidi auze kama 1.5 million. Uh-huh. Kwa sababu tax ni 50% or more. Uh-huh. Ask someone manajaribu kuimport gari. Most gari zinakuwa Mombasa kwa nini? Because ya hiyo. So put yourself in the shoe ya huyo mtu ya malimali huyo. Because ukisema gari nini people huku nje wenye wanatanga basically they start assuming immediately kwamba gari ni ya watu wa dosi sijui nini. Uh-huh. The same way unafungonga duka una invest kwa duka pesa fulani. The same way hoja ame inoka ka probox kake maani. Kake ame invest kwa mambo yake ya barabara na nini. Alafu tena utakumbuka pia probox zenye zilitolewa kwa barabara. Eh. So una pia measures zinaongezeka nini. Yani what they are doing is they are making our lives hard. You know life will be easier kama the system actually works. Works. Mm. Because if hata ukichukua pesa nusu ya pesa yangu. Mm-hmm. And I know. Mm-hmm. If I become broke, hizo affordable houses nitakaa ndani. Mm-hmm. Na unajua pia hiyo story affordable houses pia wameiweka kwa bill size. Iko partly iko part ya nini? Proposed taxes zenye wanataka wa add. Na unajua tena hiyo ni income tax ile kwa salary. So hiyo si walisha pro iko si unakumbuka last year. Mm. Ilikuwa kwa bill but parliament ikai rule unlawful. Haiko sahihi. But akai ignore eh. Sidhani kama amekuwa na tax salary za watu. Hajakuwa kitax. Ni amekuwa na tax salary. Ana huyo. Court we can even confirm. I guess we can even confirm. Please confirm. He's been yeye ameproceed na mijengo na kila kitu. Mm. But kwa revenue not kutax kwa salary. So this time ime come back kama proposed. Unajua unasema hivyo. Income tax. And I'm telling you why you are wrong. The fact that wamesema pia nyumba wanaziongezea kwa hiyo 1.5%. If you are a landlord and you are charging someone rent 2,000, hiyo 1.5 payment inaenda kuwa applied. They are saying inaenda kuwa applied pia kwa manyumba. So that, wewe pia kwa mfano wewe ni landlord, umejenga nyumba zako. Mm-hmm. You are solving the housing problem. Mm-hmm. The government also wants you to use your investment. Mm-hmm. To build their houses that they will sell to people. Mm-hmm. So you see currently like they are taking the tax but indirectly. Let's say illegally. Illegally. Mm. Yeah, illegally. Because it was ruled unlawful. So pia kitu kingine ni mbona wana tax transactions M-Pesa maskini mnaojua wana yani what the government is doing, they are looking for what are Kenyans consuming sana. What are the basic needs of a Kenyan? Nini ya tukitax Mkenya atakufa. Mm. Then they target that. Sawa. Mm-hmm. They be like kumbe mtu asipokula mkate anaanza kufa. Waziri weka hiyo kwa nini kwa proposal? Yeah, kwa proposal. Sawa. They are like uh-huh. Mtu kumbe akikaa kwa nyumba na ni pesa ni kidogo, kumbe kila mtu anakuwa comfortable. People have houses in Kenya, sindio? Let's tax them. Because guess what? Uh-huh. These affordable houses, who are the contractors? Yeah. It is the same people through proxies. Uh-huh. So, since when has this government been the hustler nation? Ah, it has never. Apart from kupiga tu kura. We were just duped, like you said the other day. We were just duped, of course, using whatever you said they use to get to us.
And that's it. Now, so could we possibly see another maandamano? Because Mwana Kalonzo jana almost will kwa Sunday. Akisema is trying in case your bill ikiweza enda kwa parliament. Na itaenda. Last year waliandamana wakawata. Amesema maandamano lazima aite watu. The problem na kama Kalonzo is a weak person. While I will wish Azimio all the best because pia mimi mwenyewe the taxes hazinifurahishi. Yeah. So I don't want my uncle to die kwa sababu ya kunywa pombe mbaya. Mm-hmm. Sijui nini because thing is penye tumefika sasa hivi. Mkenya wa kawaida hapo na mashida mingi hadi akifikiria kwenda kuandamana anafikiria penye atatoa 1.5 ya kulipa tena huko hivi. Na hiyo kwani hiyo iwezi kuwa motive ile revolution sasa tuseme tuna revolt for unga sasa mambo ya nini maisha imekuwa ngumu. A revolution will be very bad for Kenya if you're being sincere. Mm-hmm. Sawa? Mm-hmm. Kenya has made milestones. Mm-hmm. So mambo ya politicians kushinda wakitutishia, people remember 2007 and they're like, "We wenyewe." And the president with his own Christian mentality comes out and say, "Vitu ni tatu. Eh. Yeah. Tunakutuma mbinguni." How do you try kama your own president is willing to take you to heaven? Mm-hmm. Kama they are running a hearse company huko hivyo, funeral services, uenda andamana, you are making money for some new government rich guy huko hivyo. Mm-hmm. Mm? So, unaweza kuwa na maandamano of course. But I think the Odinga factor is important. It is very important. Yes, Odinga has sways a lot of people. Mm-hmm. And if you are being sincere, he has something to lose now. Mm-hmm. Ataenda maandamano anakata kazi ya EU. Mm-hmm. Ni EU. EU, EU African Union. Yes, EU. Yeah. Odinga anataka kuwa whatever ni chairman wa EU ama nini whatever the thing is. Yes. Yeah. Na unajua wamempa walimpatia tu kitu wanajua wanagundua anga huko inapenda mfupa unatupa kama mfupa hapo hivi. Inangangana na mfupa huko kadri. Yeah, inangangana na mfupa they divert attention. Odinga is busy akonazunguka na mfupa kichezi his own tail hapa na pale. Ameacha watermelon hapo hivyo pouring water all over the place. Karua ako tu hapo hivyo. Kelele tu. But pia na umri imeenda. Hata hakuna mtu anaweza mchukulia serious ndio. Watu wanamtake serious lakini sasa wacha nikuulize. Nyanya yako hata akwambia nitakuchapa anaanza kukimbiza kwa shamba. Unakimbia au unatembea? How fast can a grandmother run? Wait. And yeah. Before hata umalizia, consider the fact that this government most of these people are youth. Yeah, sure. Sawa. Sure. Most of these guys wenyewe kwa government ni vijana tu. Mm-hmm. In the past we used to say wapatie vijana wa nini uongozi because they are the future. Yeah. The quality of youth when you took on now, allegedly, at this point I'm saying allegedly, ni watu ya wash tu nusu. Okay. Sawa, wenye wanauza mbolea ya mawe, sijui wako na scandals, sijui za nini. These people, hata Jalango mwenyewe, ni mtu na scandal, if you're being sincere. These are the young people wenye tuko nao hapo hivyo. These people cannot go against the government because they have so much to lose and they have such a long future that their best move as politicians ni to back the winning horse. Yeah. Because wanaogopa ile government coming for you, si ndio? Bana watafunguliwa, utasikia tu EACC imefika huko hivyo tu. Eh. Kuanzia next week. Unafinywa. Utafika tu kwa Kalonzo pako. They'll be whipped vibaya sana by the way. So this bill tusitarajie any best out of it, sijui eti kutakuwa na changes na nini. Truth is that possibly hiyo ndio inaweza kuwa bill yenye tatoroll over this financial year, si ndio? Of course wenyewe pia wameanza kuogopa wameanza kutoa hiyo wanasema oh ndio tumei propose to a few changes could come. Yeah. What they are doing is they are testing waters. Yeah. Wanataka kuona shock value. How are Kenyans shocked? Yeah. So that kwa hiyo 2.5% ya magari yenyewe wameesema they could do like maybe wa reduce kidogo 1.5% because that's what they did na housing levy that time. Yeah, ikarudishiwa. So most likely most of the things will go through. Uh-huh. Hiyo ya pombe iko likely to go through. Yeah. Because beer iko likely to go through because everyone will vote for it to go through. Yeah. Sawa. No, who doesn't like nini cheap beer? Everyone does. Mm. Nakumbuka the problem about the Kenyan poor person. Mm-hmm. He is so greedy and stupid that sometimes he votes against himself. Mtu atapewa tu 100 na aende kwa hizo nini public whatever participation. People will be given 500, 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
sadly. So guys, ninyi mtaamua vile tutafanya. Kama mtapanga revolution, me I'm in. Kama mtasema to rally behind Kalonzo pia, I'm in. Yani chochote tu, whatever you will decide, mimi I'm in. This is Speaker's Corner Podcast. Nadhani wacha tuachie mengine, sio? Yeah, we have spoken. We have spoken. Until next time, goodbye.